Matumaini ya maisha marefu na kumlea mwanawe Irene Ndinda mwenye umri wa miaka 26 yalifikia kikomo na risasi iliyofyatuliwa na maafisa wa polisi wakati polisi walikabiliana vikali na wakazi wa kitongoji duni cha Mukuru kwa Njenga. Wakazi hao walikuwa wakipinga kubomolewa kwa mahali walipopaita nyumbani kwa muda mrefu. Irene hakufariki papo hapo. Alipelekwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta na akafa akiwa anapata matibabu. Familia yake inayoishi katika kijiji cha Mikuyu wilayani Machakos sasa inaitaka serikali kuipa fidia ikidai kuwa Irene hakuhusika katika ghasia zilizoibuka na kwamba yeye alikuwa kwenye nyumba wakati huo wavuta ni kuvute. Huyo msichana aliumia bila hata kuwa na shida yoyote ama kuwa na yeye hakuwa kwa fara, kwa hiyo vitu zilikuwa zinaendelea, yeye alikuwa kwa nyumba hata alikuwa anakula. Hapo ndiye alipata hiyo ajali akiwa anakula. Familia hiyo inadai kuwa serikali haikuhusika kamwe baada ya mauaji hayo na kwamba ulazimika kugharamia malipo ya hospitali na hata mazishi. Marehemu alimwacha nyuma bintiye mwenye umri wa miaka 6 ambaye sasa anaishi na mamake mwenda zake. Aliyekuwa mbunge wa Kibwezi Kalembe Ndile alitembelea familia hiyo na akaahidi kumlipia mtoto huyo karo ya shule. Ni vizuri hii familia vile mnaiona ni maskini ifuatiliwa haraka haraka na hata kama inawezekana walipwe ridhaa. Vuta ni kuvute hizo zilisababisha vifo vya watu wawili na kuacha mamia ya familia bila makao. Waziri Mkuu Raila Odinga alitoa amri ya kukomesha ubomoaji huo bila kuwapa wananchi makao mbadala, akidai kuwa vitendo hivyo ni vya kinyama. Tukio hilo la ubomoaji ni miongoni tu mwa matukio zaidi ambayo yanaendelea nchini katika juhudi za kurejesha ardhi ya umma na kibinafsi. Mary Kilobi, KTN Leo.